Ni saa 7 mchana, hujambo na karibu, naitwa Jupiter Mayaka. Waziri wa afya Mutahi Kagwe ameonya vikali wahudumu wa afya wanaopeana chanjo kwa watu wasiostahili kupewa chanjo hiyo wakati huo. Waziri Mutahi amedai kuwa wahudumu wa afya wamekuwa wakiwapa chanjo marafiki na hata watu wa familia zao ambao hawajaorodheshwa katika orodha ya watu wa kupewa chanjo hiyo katika awamu hii. Vilevile ameongeza kuwa wahudumu wa afya watakaopatikana wakifanya hivyo, vibali vyao vya kazi vitachukuliwa. Utafiti umeonyesha kuwa virusi vinavyosababisha mafua ya kawaida vinaweza kufurusha virusi vya COVID nje ya seli za mwili. Kulingana na wanasayansi, baadhi ya virusi vinafahamika kushindana ili kuwa ndio vya kwanza katika kusababisha maambukizi, na kuongeza kuwa inaonekana virusi vinavyosababisha mafua vinavyofahamika kama rhinovirus kumaliza virusi vya corona. Faida zinaweza kuwa za muda mfupi, lakini virusi vya rhinovirus ambavyo husambaa sana vinaweza bado kusaidia kuzuia makali ya virusi vya COVID. Wakati virusi vinapoingia ndani, vinaweza kufungua mlango kwa ajili ya virusi vingine, au vinaweza kufungua mlango na kuifanya nyumba yake mpya kwa ajili yake pekee. Virusi vya mafua ni mojawapo ya virusi ambavyo havipendi kukaribisha virusi vingine karibu yake na karibu kila wakati. Polisi mjini Wote jimboni Makueni wanamsaka dereva mmoja kwa kuendesha gari kiholela na kuwaua watu wawili. Dereva huyo ambaye anadaiwa kuwa mlevi na kisio kutaka kulipita ambulance kabla ya kumgonga mpita njia karibu na hospitali ya rufaa ya Makueni na kuingia katika jumba la kupanga. Mabaki ya gari hilo yapo katika kituo cha polisi cha Makueni, uchunguzi ukiendelea. Tukivuka mpaka, ni kuwa mwili wa hayati rais wa Tanzania John Pombe Magufuli umewasili katika uwanja wa Amani ziwani Zanzibar tayari kwa mazishi. Hafla ya kumuaga itaongozwa na rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi siku ya Ijumaa, ambapo atazikwa. Magufuli alifariki wiki jana kufuatia matatizo ya moyo. Ni hayo toka sasa, naitwa Jupiter Mayaka.